Ya chena ya site. Mambo. Poa. Unaitua? Itua Becky. Becky. Mm. Becky Lincha. Zii, Becky Kadem, icon. No, icon. Saa, Becky nikuwa nataka kukuliza aje. Mm. Kama saizi una date? Eh, na date. Current una date, ndo? So, nikuwa nataka kukuliza aje about ex wako. So, definitely kuna ex, ndo kapata mwenye una date. So, uyo ex wako anaitua aje? Uwe, sisi sewa kaya ya anaitua. Mbuna sewa ya anaitua. Okay. Itua Jose. Joe. Joe. So, Joe mli date naye for how long? Weh, tuweka. 1.5 years. Ilikuwa serious, karibu muone ama? Hey, hiyo ndio ilikuwa dream kwanza. Alikuwa serious na maisha ama alikuwa joka joka? Alikuwa tuseme ni jokes tu hapo, nitasema ni jokes. So, mlikuwa mnaishi tena tu time? Yeye ndio alikuwa na waste time yangu, because mimi niko serious. Oh, so like, when do you spot wa kwanza ama who spot who? Okay, tuseme, yeah, ni ali spot wa kwanza. Mm-hmm. Hey, so, waka... Kanikatia kwa zingwa ni memdedi for long. Kwa mikajipa. So Ali draw is short na wewe ulikuwa kwa into it. So like, yeah. Flow too. Mm-hmm. So, mulijuani ya? Eh, tulijuani ya funky ya shule. High school? Eh. Oh, mulikuwa mmenda drama, music, ama ilikuwa kwa nini? Ilikuwa games. Oh, games. Ulikuwa nacheza game gani? Nena ulikuwa nacheza game gani? Actually, sasa mimi nilikuwa nimeenda kama, itango ajia watu. Chia. This is here. Red Cross. Spectator. Nikuwa nimeenda kwa Red Cross. Yeah, Red Cross. Na alikuwa anacheza game gani? Alikuwa anacheza baki. Wewe ama yeye? Yeye, mimi kwa Red Cross. Oh, so hapo ndipo penye mlijuania na Joseph. So kwa hiyo period yote nyembli date. Aha, ni ulikuwa unapenda kutoka kwa yani from him best moments kwanza tuanze best moments zenye mlikuwa nazo. Wow, best moments. Alikuwa anajua kunitreat. Like utreat aje unajua unaweza peleka hospitali kukula bad game. Okay, like alikuwa ananipeleka nga out like wale wasa wanajua kutreat mamanzi wao saying sorry and apologizing such stuffs ya. Ilikuwa ule wa first kutext haraka haraka. Mm. So like bad game yake ilikuwa kwa jiji umesema mpo kwa kutreat hiyo sasa tu tuingilie tu hapo. Well, niulize tu. Sai ende hiyo kitu. Ndio mechi. Hey, that's private. Oh, sasa like okay. Mhm. What led nyi mkachana? Alikuwa na ufala tu, utoto, like shying, mtoto azifurahishi. Shying mbele ya wasi ama? Adi mbele ya mabishite zangu. Ulikuwa umemintroduce ama? Aji romance, msee, mi sisi na msu, aji romance, ni ufala. Alikuwa na joku kadel? Alikuwa jua. Alikuwa kuinje? Vibaya sana. Pole kwa kwa Jose. So like, okay, the good moments nyi mshaikuwa na yeye? Good moments. Maybe akipiga, oh, iko dey flani alilia mbele yangu, akiniambia I'm sorry. Ali simp. Eh, vibaya. Good at simping. Yeah, alikuwa apiga magoti actually. Na kwa hiyo swali ya kusimp lakini ni out of topic. Nyinyi mnapenda mademu wenye na simp, maboys wenye na simp ama hiyo ni turn off? Eh, maboys na simp tunakubembeleza. Hiyo ni turn off ama mnapenda wasikao? Tunapenda wasikao. Kuna mademu wengine wanasemanga msemo boys wenye na simp ni turn off kwake. It depends ni nani anataka msana na simp. Mimi napenda msana nibembeleza. Napenda kubembelezwa, kudekezwa hiyo. Kabisa. So like okay. Kwa hiyo period yenu mmedate, ni wapi ashai kupeleka treat hivi mkajibamba? Okay, like kwenye tulikuwa tunakaa, iko place fulani ilikuwa so beautiful, ilikuwa like a river, kuna mamawe huko ndio alinipeleka, it was so enjoyable. So, mka spend time there hapo hivyo. So like unaweza ambia je Jose? Ona kwanza ulikuwa unampenda mpaka size ama ni size ni ndufia? Yeah, nilikuwa nampenda lakini size ni ndufia. Yo, move on. Na ushem reach out. Zii, niyo ni reach out, mimi sina masaa yake. So hadi ukimwona mahali unamsnob ama? Siwezi msnob for first. I don't snob my exes. Mm-hmm. It's life. We don't own people. Na kilicho na mwanzo kina mwisho bado. Yeah, so si sasa sina msalimia sasa poa. That's all. So like nothing less, nothing more. Yeah. Na unaweza ambia je Jose? Naweza mwambia bro, endo je ku treat msee. Stop shying off. You ain't a lady. Kuna mwambia kulikuwa si umeniambia alikuwa anakutreat ama like okay. Si hivyo na shy off nini? Akuwa man. Man up. Man up. Camera straight then umwambia. Mwambia hapa. Okay. Na wachai kunipigia kwanza na wache kunitext. Eh, hey, man up, asa man up. Hivyo tu tunaweza mwambia. Na ule mwenye anaendelea na yeye, endelea kusimp ama acha kusimp? Ah, mimi naweza mwambia I wish you guys good luck. Cuz hadi mimi nisha move on na mtu, siwezi wa wish bad luck. Good luck. Enjoy your love life. It was nice knowing you so far. So far so good. Yeah. Thank you.